Imeanzisha kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu athari za virusi hivyo kwa kutumia sanaa. Michoro yao inawapongeza madaktari kwa kazi wanayofanya, huku wakiwarai wenyeji wa Mombasa kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali ili kushinda vita hivi. Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka pwani. Unapopita eneo la Buxton kuingia au kutoka jiji la Mombasa, picha hizi kwenye kuta za majumba mbali na kuwa vivutio, pia zinaashiria taswira mbalimbali katika vita dhidi ya ugonjwa wa corona. Kwanza kabisa ni kazi ya sanaa inayotumika kuwasilisha ujumbe tofauti kwa umma kuhusu juhudi zinazofanywa na maafisa wa afya katika mapambano dhidi ya virusi hivyo. Chora Buxton mwanzo kwa ndoto wetu sana, ndoto yangu sana toka nijue hizi ukuta. Sasa katika kutokana na hii hali ya janga la corona, nikapata fursa, nikaona ni idea poa, nikikaa na idea tuchore kuhusu vipi tunaweza peana message kwa jamii na kuelimisha kuhusu janga la corona na athari zake. Katika picha hii muuguzi ameshikilia ramani ya Kenya. Chini yake ni ujumbe wa kuahidi wa Kenya kwamba watawalinda wakati huu wa janga la COVID-19. Katika picha hii wa Kenya watabaka mbalimbali, wazee kwa vijana, wake kwa waume, wakiwapa heko maafisa ambao wako katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya corona. Pia kuna nyingine inayoonyesha ushirikiano kati ya serikali ya county, maafisa wa usalama na hata umma katika kupambana na janga hili. They are also trying to relay a message in support of the frontline health workers who have been instrumental in the fight against the pandemic. That is our healthcare workers, the nurses, the doctors, the clinicians, who have basically put their lives on the line and they have sacrificed to actually save the life of the fellow mwananchi. Kupitia michoro kama vile tayari ninavyosema, ni kwamba kama huna kitu muhimu kufanya mjini ama mali kwenye watu kadhaa, ni bora ubaki nyumbani. Yani tunamaanisha stay home, stay safe. Serikali ya kaunti ya Mombasa inasema itashirikiana na vijana hawa katika urembeshaji wa maeneo yenye vivutio vya utalii. At least pia imeleta umaridadi kwa Bakstani, kwa sababu tumekaa muda mrefu bila kupakiwa rangi, but sasa tumefurahi sana. Hamasisho hilo linaendelea sambamba na unyunyiziaji dawa katika majumba na maeneo ya biashara. Kevin Mutai, NTV Mombasa.